Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche leo ametema cheche zake na ameeleza zima na dhamira haswa ya yeye kuwa makamu wa chama hiko na kukitumikia. Vilevile ameeleza historia mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahusu watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Vilevile amemzungumzia na Freeman Mbowe. Mbowe na yeye pia amehusishwa na John Heche katika hotuba ya leo ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wananchi wengi sana, hasa katika mitandao ya kijamii baada ya jana kupostiwa taarifa yake kwamba leo atakuwa akiunguruma huyu mbaba. Sasa ili uweze kufahamu na kujua ni kitu gani ambacho amekiongea zaidi John Heche, kabla sija kuweza kukuambia zaidi, naomba jambo la msingi hapo la kufanya, wewe fanya subscribe kwanza. Ukisha subscribe hapo itakuwa ni jambo zuri na utakuwa ni familia ambayo tutakuwa tuko pamoja wakati wote. Sasa bila kupoteza wakati, ningependa nianze kwa kukwambia kwamba moja kati ya mengi ambayo ameyazungumza John Heche ni pamoja na tume iliyoundwa na rais ya kuweza kukagua maafa ambayo yaliweza kutokea siku ya Oktoba 29 mwaka 2025, siku ya uchaguzi, ambapo ilisadikika kwamba watu wengi waliweza kupitia majanga mengi makubwa ambayo yaliacha sintofahamu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vitu vilivyowekwa wazi wakati wa Oktoba 29 ni pamoja na sheri kuweza kuchomwa moto na vijana wanaojulikana kwa jina la Gen Z, lakini pia maandamano ambayo yaliozuka wakati huo yaliweza kusababisha vituo kadhaa vya polisi kuweza kuchomwa moto, na waliochoma ilisemekana kwamba ni hao Gen Z, na vitu mbalimbali, magari ya umma, lakini pia magari ya watu binafsi, taasisi binafsi na taasisi zile za kiserikali. Mambo yaliweza kuwa mazuri na yaliweza kupendeza kweli kweli wakati ule pale, na kwa asilimia kubwa vitu viliweza kuonekana ni kama vile vimependeza, lakini kwa asilimia kubwa vitu hivyo viliharibika. Vilipendeza labda kwa mataifa mengine ambao waliona ni jinsi gani serikali imeshindwa kushughulikia majanga ambayo kabla hayajatokea ongeza kuyadhibiti, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hapo ilikuwa ni kilio kikubwa. Sasa John Heche amesema kwamba licha ya yote ambayo yametokea, serikali haikupaswa kuweza kutengeneza tume ya maridhiano, kwa sababu kwanza ilipaswa kwanza kabla ya yote kuweza kupangwa, ilitakiwa vitu vya msingi viweze kutengenezwa. Ameeleza John Heche kuhusiana na Tundu Antipas Lissu wakati ambao yuko gerezani, maafa ambayo yanaendelea kutokea. Nimekuwa ni changamoto kubwa zaidi. John Heche ameeleza hayo na kusema kwamba hili ni taifa, na amesema kwamba demokrasia kupitia Tundu Antipas Lissu iko safi, kwa sababu alisema kwamba huyu Tundu Antipas Lissu na yeye pia ni tunu katika taifa hili, hivyo basi wanapaswa waelewe na waweze kulijua hili hapo. Naona bwana. Kwa hiyo mtazamo wake umekuwa ni umegonga vichwa vya habari vingi sana, na msimamo huu umetafsirika kwa asilimia kubwa na mataifa mengi duniani kwa jinsi ambavyo alivyokaa na kuweza kujielezea. Amedai kwamba yanayoendelea katika maeneo tofauti nchini hapa mengi yeye kama John Heche hajaridhika nayo, na ni msimamo wa chama. Ameweza kuwadai na kuambia kwamba kwa asilimia kubwa vitu kama hivi hapa viweze kutengenezwa, kuunganisha nguvu kwa pamoja, na amedai kwamba ukitoa mambo ya vyama vya kisiasa vinaweza vikafanyika vitu vingine ambavyo kuunganika kwa pamoja kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa shwari. Unaona bwana. Kwa hiyo hotuba ambayo iliyokuwa ikisubiriwa John Heche, niseme kwamba hakuna mapya mengi ambayo na unaweza wakasema kwamba ni mapya, ila tu walikuwa wakitaka kumsikia anasema kitu gani, lakini katika maelezo ambayo ameeleza sio kama kuna mapya zaidi, tu wanarudia yale ambayo yaliyokusha kutokea zaidi mwaka 2025. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wakati huu hapa nawe pia unaweza ukawa
unashiriki na wewe unatoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho ama vile ambavyo vinavyoendelea nchini. Toa maoni yako hapo chini, andika chochote, lakini pia share video hii hapa ili wengine waweze kuona. Kisha waweza kuona watu wengine, nadhani itapendeza zaidi na wao pia watasikia hiki na wataweza pia kutoa maoni yao. Basi hadi wakati mwingine, wakati huu nikwambie kitu kizuri sana. Bye bye bwana. Bye bye.